Nyamira North DCC is a county ya Nyamira North Simeon Osumba ni gawanyarire gakubaganiria bamenyi bebungi ya North Mugrango kuraria omurembe na gotiga gusigita basaye bemanyikanite gusibikyo mbegi ya chen ziguturubani omurembe ukwana asijinse mejo jekerenyo asibunge yo ya North Mugrango Osumba ni gatebirumna nerebuya asabanto bonsi wanja ense ya Kenya ekubera nero yuka Nchi yetu lazima tukue na amani. Tunajua kuna wale ndugu zetu, wale watoto wetu, wale wanajiita Gen Z. Waliandamana, kuna baadhi ya maneno waliyazungumzia, wamepeana petitions, iwe ni kwa rais na vile vile pia kwa governor. Wazazi wale walio kwa hapo. Tuzungumzie ni hawa vijana wetu. Hata kama ingawa wanaangazia mambo yao, wasije wakafanya kwa ile njia ambayo inavuruga amani. Si ndio? Mtafurahia wakati pengine hii barabara itachomwa. Si itakuwa mbovu. Ama wakati pengine tutakimbizana mkose siku kama leo ya kufanya biashara. Kwa hivyo zungumzie ni hawa watoto wetu, mambo yao yamesikizwa. Na tujiepushe na mambo ya kuvuruga amani, mambo ya kuharibu mali na biashara ambazo imetuchukua miaka na miaka kuweka. Kwa hivyo hiyo ndio mambo ambayo mimi nitawaacha nao. Tuweke amani kwa hii sub county yetu, tuweke amani kwa county yetu na tuweke amani kwa nchi yetu ya Kenya ambayo tunaipenda. Kuna yule mtu ambaye apendi nchi yetu? Hii ndio nchi yetu, hatuna lingine. Kwa hivyo tuwe watu wa kuvumiliana na pia tuwe tunaweza sikiza hata kama mtu wako na maoni.